wamekwama nyumbani kufuatia ukosefu wa karo, baadhi yao wakikosa fedha zinazotolewa na serikali katika mpango wa sasa wa ufadhili wa elimu ya juu. Na kama anavyotuarifu Emily Chebet, baadhi ya wanafunzi na wazazi wao wamefurahia tangazo la Rais William Ruto kuwa serikali itawafadhili wanafunzi wote wanaofuzu. Josephat Njanja anafanya kazi ya kuuza mayai katika kituo cha biashara cha Kiamutugu, eneo la Gishugu, kaunti ya Kirinyaga. Kijana huyu ambaye alijizolea alama ya C chanya katika mtihani wake wa KCSE mwaka jana hana budi ila kutafuta riziki. Ndoto yake ya kuwa mwalimu ikiendelea kudidimia hata baada ya kupata mwaliko wa kujiunga na chuo kikuu cha Karatina. Baada ya kupata barua, nilijaribu kuapply loan kwa Saiba, lakini haikukubalika ama sikupata. Mwanafunzi huyu ni miongoni mwa wengi ambao ufadhili wa sasa wa elimu ya juu umewachenga. Nahofia nisije nikakosa kupata masomo yangu ya university, masomo yangu kupotelea, kwa maana ni hitaji langu nifanye hivyo na kwa moyo wangu. Nahofia masomo yangu ama bidii ambayo nimetia ipotelee bure birashi. Baadhi ya wazazi wakisema kuwa mfumo wa sasa hautambui mahitaji mengine ikiwemo gharama ya kuwalea zaidi ya mtoto mmoja, wengi pia wakijipata katika makundi yanayowashinda ikizingatiwa gharama ya juu ya maisha. Sitapata pesa ya kumpeleka university, na ndio mtoto nilimwambia atie bidii na akapita. Vile alipita sina pesa ya kumpeleka. Sasa hii anakomendi kwa mtu kwa nyumba, anasaidia watoto wake kufanya homework, kufanya ile ingine, na tayari amesoma na hawezi fika. Mtoto ndio amefanya vizuri pale kidato cha 4, lakini anapotaka kwenda mbele amekwama. Kwa sababu gani? Huyu mtoto tangia pale mwanzo amekuwa hana chochote, amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akisaidiwa na wazazi, na wazazi hawana kazi, wana watoto wengine ambao wanalipia shule. Sasa inakuwa ni vigumu sana mtoto kama huyu kuendelea. Kulingana na serikali, mswada unaosubiriwa kufikishwa bungeni utawapa fursa watoto wote wanaohitimu na ambao hawana uwezo wa kutuma maombi ya mkopo wa karo na mahitaji mengine. Na baada ya kupata kazi wanatarajiwa kulipa serikali fedha hizo. Kulingana na wadau, mpango huo mpya unategemea mgao wa fedha kutoka bunge, ada na riba zinazotozwa na mamlaka inayobuniwa, pamoja na mkusanyiko wa fedha zote zinazotolewa kwa sasa kwa ajili ya elimu. Emily Chebet, runinga ya Citizen. Rais William Ruto amezindua mpango wa kutoa ajira kwa vijana nchini. Katika